Kongoni tuko na mashida kadhaa. Mwezi wa tano, tarehe 11, tulitumwa unpaid leave. Tukaambiwa sababu ni kuwa corona imekuja. Ati tuende, wajue vile watajipanga baba na pandemic ikiisha, turudi kazi. Lakini baada hapo muda hata haikuisha, wakaanza kutuita wakiconfuse watu, wakiambiwa waresign. Hiyo haikukaa, wakaona watu wakuja wakaanza mambo ya redundancy. Redundancy haikufaulu, wakakuja wakaanza mambo ya transfer. Sasa hapa mahali tuko leo tumekuja na hata wenyewe wamekataa kuongea na sisi. Wamesema kitu ya mwisho wenyewe kuona sisi ni mambo ya transfer peke yake. Na kesi bado haijamalizika kotini sababu kesi ilikuwa imeenda kotini na wakapewa 14 days. Lakini sasa leo ndio wametuambia ati hakuna kitu kingine ati waliamua kuwa sisi ni transfer peke yake. Sasa swali yenye tunauliza, hii bado kweli ni corona wana deal nayo ama walikuwa na mambo yao tofauti? Ndio hata kitu yenye tunajiuliza, watu wengine walirudi kazi. Hata tunashindwa kwani hiki kipambeke yake ndio iko affected. Swali lingine, yupo wanapewa watu transfer, unaambiwa uende mahali kama Naivasha. Mtu umekaa miezi 3 kwa nyumba. Watoto hawakuli. Sasa hiyo utaenda kupata wapi pesa ya kurent nyumba? Utalipa deni. Utapata wapi pesa ya kurent nyumba, ununue chakula, uanze maisha mengine mpya? Alafu hii tu ni namna moja ya kufukuza watu, kwa maana mtu uko na 45 years unatumwa mali kama Naivasha. Unataka uniambie ukifika huko mtu wa 22 years ataachwa mtu wa 45 years achukuliwe? Hiyo ni frustration na intimidation. Na tunaomba government iingilie kati. La mwisho ningependa kushukuru bwana Atoli na mdogo wake bwana Kembai, kwa maana mali tumefika hao ndio wametushikilia na tunaomba waendelee hivyo. Asante.